mchicha, spinach, matembele, mnavu, mboga mboga. Wale wa mboga mboga. Wale wa mboga mboga, mchicha, spinach, matembele, mboga mboga. Mboga mboga. Majirani mboga mboga. Karibu. Karibu. Cheka na baya zula nungunike, wacha waseme na mwisho atachoka kuvumilia penzi kuelewa ni shida mama. Karibu mboga hapa. Safi kwema. Karibu mboga hapa. Uko naongea nini leo? Sijasikia. Mboga shilingi. Mambo ya kizalamu hayo. Mboga 200 tu. Umesema una mnavu. Mnavu umeisha. Umeisha dada yangu. Usikudanganya. Hapa kuna matembele, kuna wewe na matembele 200. Basi mimi ndio spinach moja na matembele. Sasa nasikia. Hizi nakupa bure sasa, unasikia? Sasa sikia, kila siku nakwambia unipe namba yako rafiki yangu na danganya tukipiga sawa mkini vipi? Sawa, nitakupa. Utanipa. Yule naye mume wako mume gani? Yule mume kila siku analala nje afanya kazi za ulinzi, halali nyumbani na kazini anakuhudumia saa ngapi? Sio na mimi nakuletea mboga. Unakuja kuuza mboga, unakuja kumsema mume wangu. Basi aishi na wewe. Habari za mume wangu kulala nje zinakuhusu nini? Basi sija kasikia majirani huko na wewe. Sasa habari za mume wangu zinakuhusu nini? Basi nimeshakwambia aisha basi. Ngoja nipeleke. Sasa unakuja naye? Hizo usilipe hela, unasikia? Hayo ndo mambo mjini hapa. Saba. 07 12 68 68. Angalia sijapata kusikia huko na majirani zako. Tuendelee. 32. Endelea kumpa namba. Endelea kutaja hiyo namba. Endelea kutaja hiyo namba. Namba ya Tigo ndio inaanzia 07. Namba ya Tigo inaanzia 07. Aliniambia nilikuwa namtumia hela. Unamtumia hela? Nilimnunua matembele. Wewe usongee uongo. Hela nini matembele? Ni sinime. Acha. Kabla mimi sijaondoka kwenye miche zangu, nimeisearch simu yako, hakuna hata shilingi 100. Hapana. Kuna sifuri huko. Usongee ujinga. Basi dada mimi na Kombavu zako. Ondoka. Je kabisa na wewe ndani. Wacheze nini? Yaani unakaa unauza matembele? Unasumbua yani, unawatongoza wanawake wa watu. Wewe muuza matembele tu. Utabaki kuuza matembele. Acha ujinga wewe. Pumbavu zako. Na una bahati. Leo nimeenda kwenye miche zako sijapata hata 100. Yaani matembele si ndo haya. Mboga imetosha mke wangu. Mboga imetosha. Mungu mkubwa bwana. My God. Mungu ni mkubwa. Jinga nini wewe? Sasa tunapika, tunaikoroga ugali baba. Na kesho tena uje uchukue namba. Mcheze kabisa wewe.